Asante sana Philip. Swali zuri sana nilipenda kwa kumalizia. Ni kwamba sheria siku zote kama sheria peke yake haiwezi kuwa ndio itatatua changamoto. Lazima kuna vitu vinatakiwa kuambatana na sheria hiyo ili kuhakikisha kwamba tunaona tija ya hiyo sheria. Kimoja wapo ni elimu ya uelewa. Hapo nafikiri kwa ngazi ya kitaifa kuna mikakati madhubuti ambayo mimi na hakika nayo iko kwa ajili ya kuelimisha umma juu ya masuala haya ya wao jinsi ya kujilinda, makampuni yana obligation gani na mambo mengine mbalimbali ili kuhakikisha kwamba sheria inaweza kuwa inapunguza changamoto. Lakini lingine ni kuwa na taasisi imara. Kwa taasisi imara maana yake iwe ina watu sahihi, iwe inaweza kusimamia sheria hii kwa mujibu wa vile ambavyo inategemewa kusimamia na vitu kama hivyo. Kuhakikisha kwamba sheria hii sasa iwe na mtu ambaye anaweza kuisimamia vizuri kwa mujibu wa sheria. Na hiyo unaona kuna nchi nyingi, kuna hii tunaita Data Protection Commission. Na sasa hivi zimeanza kuongezewa nguvu katika mataifa mbalimbali. Umeona speech ya jana ya rais wa nchi nyingine alikuwa anaelezea kwa kina juu ya hili. Lakini lingine ni tunatakiwa tuwe wataalamu wetu au wanaongezewa uwezo hapa na pale kwenye hivi vitu, kwa sababu kwenye ulinzi wa taarifa binafsi kuna masuala kama kama nilivyoeleza DLPs, IDS, intrusion detection systems na kadhalika ambazo zinaweza kusaidia kulinda taarifa za watu kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo hayo sasa yote ni mambo ambayo unaweza yakafanywa kazi ili mataifa ya watu wake wawe na uwezo, hao wanaoshughulika na ulinzi wa data namna hiyo, ili kuhakikisha kwamba mambo yanaenda vizuri. Kwa hiyo hiyo ni vitu ambavyo vinatakiwa viambatane na sheria ili kuhakikisha kwamba tunaona tija ya sheria. Lakini vile vile nawatoa wito kwa watu wawe wanasikiliza kwa makini mambo ya elimu hizi zinapokuja kutolewa. Tusifuatilie tu sana kwa kirefu taarifa za kidaku, lakini vile vile tufuatilie na taarifa hizi za msingi kuhakikisha kwamba wanaweza kujilinda kwenye mitandao wanapotumia mitandao hii, ili tuweze kupunguza wimbi basi la watu ambao wanakuwa ni wahanga wa changamoto hizi za taarifa zao za kibinafsi kuvuja mitandao. Lakini upande wa tija, swali lako la mwisho uliloniuliza ni kwamba sheria hii itakapokuja, kwanza inamuongezea nguvu mwananchi kuweza kujua taarifa zake zinakusanywa vipi, zinakuwa process vipi, zinatunzwa vipi, na zinapokiuka ana uwezo wa kwenda kushtaki kampuni husika. Hiyo ni faida kubwa sana. Lakini ni miongoni mwa vitu vinavyowavutia wawekezaji, hususan wale kutoka nchi za EU, nchi za Umoja wa Ulaya. Nchi Umoja wa Ulaya, mambo ya msingi ambayo wanaziangalia sana wawekezaji wa huko ni hizi swala la Data Protection Act kwenye mataifa yetu. Ndio maana umesikia hotuba jana mheshimiwa rais wa nchi nyingine alizungumzia hili kwa kujigamba sana, kwamba unapokuwa na sheria hii kwenye nchi yako, basi wawekezaji wanakuwa na imani na nchi hiyo na wanakuja kwa wingi. Lakini lingine ni trust kwa wananchi wako. Wananchi wanajua kwamba sasa hivi sheria zangu na mimi taarifa zangu za kibinafsi zinalindwa kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo wanakuwa wanapata ile imani kwamba hii nchi sasa inalinda taarifa zetu za kibinafsi na sheria iko pale inawatulinda. Kwa hiyo inafanya watu wanakuwa na imani katika kutumia huduma mbalimbali hususan hizi za kidigitali. Kwa sababu najua sasa hivi mwelekeo wa nchi yetu ni Tanzania ya kidigitali, kwamba vitu vingi vitakuwa digitized. Tutakuwa tunakaa nyumbani, tunafanya mawasiliano, tunakaa nyumbani, tunafanya miamala, tunakaa nyumbani, tunapata burudani kupitia mitandao na kadhalika. Kwa yote haya yataongezea imani kuelekea kwenye hiyo taifa hilo la kidigitali. Kwa hiyo hizi ndio faida za sheria hii itakapokuja zinaweza zikaleta hilo.